So guys, this is Zizi at home. Yani mlizani siwezi vai. Ona viatu kwanza. Hii ni rabasi ya mamangu, by the way. Guys, I was telling you my mother is not feeling well. And I'm sorry I didn't tell you guys I was going home. It was just an emergency. My mother was not feeling well, so I had to come. Nifanyifanyi hizi makazi zote, niliweka kuni jana kwa tapo. Hii yetu sasa ndo inabamba mama. Hii yetu sasa ndo inabamba daddy. The way you make me feel. What a love, what a love, what a love. Let me tell you why I love you this much. Hey guys, how you doing? Hope you are all doing fine. Me wa miss. Anyway, at least you all have been seeing my videos. And thank you so much. Video zangu zimekuwa zikiperform. And guess what? We are at 40,000 subscribers. Sini mungu. Anyway guys, I just want to apologize. Siku ambia nakuja home. I just got an emergency that my mama was not feeling well. So nikasema, si wacha niende home ni msaidie. And guess what? Today on this video, I want to show you our farm. And some part of our farm, si yote, like karibu na nyumba tu hapo, and some fruit videos mepandwa kwa shamba and all that. So guys, I want you to stay tuned and tell me kama unataka fruits gani, just tell me to bring to you. So on tomorrow's, on the next video, I promise to take you uko chini ya shamba ingine, to show you vitu zimepandwa, mahindi, chai, nini. And of course, I'll introduce again my parents, najua mlimuona, so that you can at least tell my mama quick recovery. And to my cousins, kila mtu, I will introduce them before ni nirudi Nairobi. So guys, I just came home to at least take care of my mom and kumsaidia kwa kazi ya shamba, kazi ya kunini, kuosha vyombo, kusaidia watoto. At least tena watoto wako after. So tutasaidiana na Kipto and my cousin Dennis and some of my cousins. So guys, if you see Dennis mwenye mjamjua, just know ni Dennis, my cousin. Of course mnajua Kipto brother angu. I'll show him tuko tu watatu hivi kwa shamba. Nimefika kama Dennis asha nini lima, but I was late, but kuna shamba ingine huko chini. I'll take you tuende tulime wote. So guys, stay tuned. I love you guys. So guys, welcome to our farm. Hizi shamba peke yake. Hizi ni mapilipili. If you want pilipili, just tell me so that I can bring to you. Niwalete ikuje Nairobi. Sawa. Hizo ni mapilipili. Alafu, hii matunda inaitwa nini? Kipta? Hii matunda inaitwa nini? Kwa lugha yetu inaitwa chip karate. Hii ni chip karate. Passion fruit. Alafu hii ni vaivai. Hii ni vaivai. Vaivai inaitwa nini kwa Kiswahili? A popo ni ile kubwa. Kipta, unasema nini tena? Popo. Kipta, toka hapo aje kujificha. So guys, Kipta anasema ni popo, sijui kama ni kweli. Kama anataka nikulete, ni DM nikulete. We still have many, but hizi hazijaiva, zenye ziko huko juu zimeiva. And this one ni mapera, but ijaiva ingine kuko juu nitawaonesha. Tuko na pilipili mingi juu, babangu, mamangu. Almost kila mtu kwetu anatumia pilipili. Then you go hapa. Nana viatu nimevaa. That's maisha ya home. Alafu hii ni ndimu. Mwenye hamjui ndimu. Venye ina growingi. Mnakula tu ndimu, but hamjui miti yake. Hii ni ndimu. Ndimu. We still have another ndimu here. Hiyo ni ndimu. Sunana mba yake. Hebu angalia mba yake. Sijui imeshikwa na ugonjwa gani. Hii ni mba ya ndimu. Then hii, sijui ni mwogo. Hebu angalia mata. Hii ni mwogo. Ilikuwa kubwa. Nikikuja last ilikuwa kubwa sana. Sunana ndio papa ingine. Hey, papai. Naitwa papai. Si popo. Papai guys. Just tell me. Alafu hapo ni pale ng'ombe inalala. Sahi ng'ombe haiko. Ng'ombe ndio inalala hapo. Hapo ni ng'ombe inalala. Alafu hii inaitwa. Hii? Mami. Alafu hii inaitwa. Hii inaitwa.
inaitwa piriganya, piriganya, piriganya kwa Kiswahili. Kikunena piriganya kwa Kiswahili? Piriganya, piriganya, hiyo piriganya. Ndisa ndimu venye na grow guys, hiyo ni ndimu, ndimu venye na grow. Sunana papai bado ni mingi sana, but hii haijaiva vizuri, still have others. Alafu hii mti inaitwa, inaitwa nini Kipto? Hii mti tuseme tarikitaji mwenyewe pia misjui mti, ni baba yangu nye anapanda hizi vitu. We still have other papayas. I told you, kama unataka papai nikuletee, just tell me. Then tukuja kwa miwa. Ah, kuna hii. Hii nitawaonesha matunda yake venye inakaa. Matunda yake nitawaonesha venye inakaa. Alafu miwa sasa. Tukuja kwa miwa. Ah, there is this one. Hii sijui ni nini tena. Then tukuja kwa miwa. Pilipili tena. Pilipili. Yes. Wigo kuhuni Kipto? Uwe ni Logan. Logan ona nywele yake venye ni mbaya. Mtoto amekataa kunyoa nywele, anataka awekewe style. Hii ni pilipili. Ah, alafu tukuja sasa kwa ndizi. Watu wa ndizi, watu wa ndizi. Miwa bado itakuwa. Miwa bado itakuwa. Watu wa ndizi, nitaonesha ndizi zenu. Ndizi miwa itakuwa vizuri. Alafu tukuje kwa hii. Hii inaitwa ile ya damu tu bado. Ile ya damu tu bado. Ndizi bado haijaiva. Hii ni avocado inamea. Hii ni ile ya nini bado. Ya damu. Watu wa ndizi, watu wa ndizi. Watu wa ndizi, watu wa ndizi. Oh, there is this one. Hii matunda. Hii ni haki sijui majina za hizi, but ni matunda ingine hapo tamu sana. Alafu watu wa ndizi, ndio hizo mandizi. Ndio ile ndizi. Ndio hizi ile mandizi. Hey. Watu wa ndizi. Alafu, in this side, we have tukona pumpkin. Pumpkin bada ijamea vizuri. Alafu tuandizi. Ndio hiyo ni cream dilla. Pilipili tena ndio hii mapera. Mapera, mapera. Mapera. Pilipili. Tua pilipili ndio hiyo. Alafu hii ni tangawizi, hiyo ya kuweka kwa chai sasa. Hii ni ya kuweka kwa chai guys. Vitungu. Tangawizi ni mingi sana huko. Alafu hapa sijui amepanda nini but nimekanyaga. Alafu guys, hii ni ndio ndizi ya kunywa nayo chai. Ile Kenya ukikula mingi. Hii ni ile ukikunywa, ukikula mingi tumbo inakuwa uchungu. So, this is a mapera tena. Nilikuwa naona ingine hapa imeiva. Sijui kama imechukuliwa haki. So, nana ya ndizi. Iyo ndizi ukikula. Ukikula mingi more than two. Una tumbo inakuwasha. So, hizi ni so, guys. Hii ni mboga. Mamangu amepanda. Sijui mboga inaitwa nini. Just tell me hapo kwa comment section. Hii mboga inaitwa nini. I don't know the name of the kienyeji. Kienyeji sijui ni isake kama ni soi. I guess ni soi. Na confusing isake na isoi. Sana. Lafu hii mboga. Hii mboga. Hii skuma. Kuna hiyo skuma inaituanga nini. Haki majina nimesahau kabisa, mnisame. Tawaambia tu. So hiyo ni lakwet. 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 Mapera. Ndizi. Let me take you to another place. So guys, huku ni kwa kuku sasa. We have ants tena. Tukona kuku. Tukona kuku. Tukona kuku.
tuko na kuku na hii side ndio wanaekewa food, wanafungua hapa hivi. Alafu wanaweka food, wanafungua hivi. Wanaweka waliwekewa tu side but naona wamemaliza. Hii inaitwa soy wet. Aha. Ziko mingi but zimeficha, zimejificha huko kona. Nini tena niwaoneshe? Sunaona shamba wamelimalima. Wanataka kupanda sijui nini. Hata ile side ya shamba wamelima tena. Sunaona shamba yetu ni safi. Alafu guys, let me take you to borehole. Penye? Penye unachukua maji. Ni hapa. Penye maji ikipotea kwa tap. Ni hapa unafungua hivi, jia mshumari juu watoto wako wengi sana. Hapo ndio tunatoanga maji, maji kipotea kwa tap. Ukitoa maji una make sure umefunga. Sunana shamba imetengeneza vizuri, imetengeneza, imelimwa, imelimwa. Kuna shamba ingine huko chini. Huku, hapa imelokiwa, hapa ni vitu za ng'ombe ziko. Sunana wana, sijui wanataka kupanda nini hapa. Ya, hizo ni vitu za ng'ombe, ng'ombe zimekuwa zikikula. Ng'ombe ziko hapa saa hii at the moment wamepeleka huko juu. So, mimi nimepata kama hii part ya shamba imelimwa, hapa imebaki peke yake. Ah, Dennis, kwani umemaliza? Nilikuwa nataka nikuje nikusaidia hata. Guys, si tumeanzia hapa saa hii nikionyesha watu hivi vitu bado tumemaliza. Eh. Nzuri. Napanda. Tunalimalima. Eh eh. Eh, toma. Eh, miten ga yuna. Auna brother babangu guys. Suna na sukuma ilikuwa hapa but imetolewa. Eh, oh, isi sukuma, isi sukuma. Isi sukuma. So guys, that's our home. That's our home. Uko ni kwetu, uko ni kitchen. Ndio babangu anapita hivyo. Kwetu, kwetu ni 3 bedroom. But ni ambao. I'll introduce you to our home. In the next video nitaonesha kwetu ndani. Sawa guys. So in the next video nitaka niwa mal nyumba. Ona anasema niwafanyie nini nyumba yake mal gap kana. Cook soil. Ona ana nose bleed. Yeah. Oh my guy. So Alande. Sasa, that's my cousin anaenda shamba. Aki watu huku ni hardworking za men. Oh, that's the part of our home. Hapa ni nyuma sasa. Hii dirisha ni sitting room. Yoyote hivi ni sitting room. Ikienda hivi juu. Nitawaonesha tu. Our home is the bedroom. I'll show you. So, in this video tu ilikuwa tu shamba, shamba. So, guys, I want you to see me. Venye nimevaa. Don't worry. Dennis, shika camera. So, guys. This is me at home. Yani mlidhani siwezi vaa ona viatu kwanza. Hii ni rabasi ya mamangu by the way. Guys, I was telling you my mother is not feeling well. And I'm sorry I didn't tell you guys I was going home. It was just an emergency. My mother was not feeling well so I had to come. Nifanyifanyi hizi makazi zote. Niliweka kuni jana kwa tapos. Tapos inaitwa nini kwa chimney. Chimney hapa. Ah, kipta sukuja. My brother is shy big one. So, guys, hope you enjoyed the video, but nataka nawapeleke huko chini, but I don't know the time. Bado kuna shamba huko chini bado kubwa sana. Nimewapeleka tu ya nje ya nyumba. Hii shamba tuko na nje. Nyuma na hizo matunda bado kuna zingine huko chini. So, guys, tunaenda kulima huko chini Dennis. Wewe unajificha kwa nini? Mashai brother.
say hi. Hata ujaonekana kwa channel yangu. Ngoja kwanza. Then nishika jembe sasa. Hata sijalima but nitalima huko chini. But dialogue na. So guys, subscribe to you live with Chepto. Toka hapa nje wakuone. Unajua hapo ni giza. Unajua mimi na baba kijaza. So guys, subscribe to this channel. Road to how many subscribers? Hata ujui. Yeah. Jua una simu. So 50. 50. Yeah. So I want 100 subscribers, 1000 subscribers, 100,000 subscribers. So guys, let's subscribe. Comment and share. Unaona anajificha jua baba kijaza. And our shoes. Kukazu by the way. So, keep time. So guys, thank you so much for watching this video. Hope you enjoyed. Nimewaonesha tu shamba ya nje ya nyumba wanasema Kabungui. But kuna shamba sasa huko chini. Huko chini bwana anashana huko chini kabisa kito. Huko chini penye umeona kina brother bangu ameenda, huko ndio kuna mashamba. Hiyo ni nyumba ya so my neighbor, our cousin bado. So guys, thank you so much for watching this video. Just comment quick recovery to my mom. Tupatane in the next video. Bye bye. Beloved production. Here to sasa nina bamba mama. Here to sasa nina bamba daddy. The way you make me feel. What a love, what a love, what a love.